hiyo pointi kwamba pia lawama tusizitupe moja kwa moja kwa kwa mume pia. Na kwa mjibu walivyoandika mada yao, kwa mjibu walivyojiandaa, nimeona hadafu zao na nini, ni lazima waje hivyo. Na wala wasingemwashiria nani? Mume. Na ndio maana katika debate michango inakuwa nafanya inatoka baada ya mtu kupresent. Sababu inategemea na mada. Kuna mada ambazo kwamba lazima utaenda kwa style ya kulaumu kwa mjibu wa malengo uliyonayo. Na kuna mada ambayo kwamba huendi kwa style ya kulaumu. Unafanya maana na jame. Maana ina jamii kivipi? Mara unalaumu, mara kulaumu na support. Ili kumbana yule ambaye aweza katoa mchango wake, ameandika kwendi ili asije katoa nini? Mchango. Sababu kuna baadhi ya michango nayo ikatolewa michango ukashangaa, michango ndio ikafahamisha mada kuliko alifanya nini? Atakuwa mifeli yule. Kwamba michango ndio imekuja kufahamisha mada, atakuwa yule kafeli kabisa. Mwenye kupresent lazima ajitahidi kwamba yeye ndiye kafahamisha nini? Mada. Ikiwezekana mchango usitoke nje. Kama mchango utatoka nje, watu watamshangaa, mbona huyu anazungumza kitu ambacho kimeshazungumzwa? Sababu kuna watu wa aina hiyo pia nao. Anaona, nitoke hapa bila kuzungumza langu? Anasema nina mchango mie. Haya, mchango wako. Akaja akazungumza kile kilichofanya, kilichozungumzwa. Almuradi kasema. Ina haja gani jamani? Haya, kuna swala mmeliashiria, mmesema mtu mwenye kufanya islaha sio lazima awe na nafasi maalum. Lakini mimi nitasema inategemea na islaha ya aina gani. Kwa hiyo hii pwende ya mkweze mbati. Kwa mujibu wa hadithi hiyo mliokuja nayo, sawa. Maraa miku munkara, fali yugayiu, biyadi faila miastate, fabilisani faila miastate, fabikal, wazalika adhaf, ala imani. Hadithi ndio imekuja hivyo, kutuashiria kwamba nini? Ni wajibu kwa kila mmoja. Ila kuna baadhi ya islaha mama. Kuna baadhi ya islaha. Huwezi ukafanya islaha ila uwe una nafasi fulani ndani ya chombo husika cha malezi. Utalipinga hilo? Kwa nini hamkuliweka? Kama hulipingi. Mimi nilifikiri hamjaliweka sababu mwalipinga. Kwa hiyo ni kuhojini, kama mnalipinga msimamishe hoja mnikinaishe. Kwa nini sasa hamkuliweka? Mmeghafilika. Kwa hiyo tujitahidi tusighafilike na baadhi ya pointi ambazo ni nyeti. Sasa madamu mmeghafilika nalo, naomba mtutengenezee mazingira mliingize kabisa kabla hamkuondoka. Sio kwamba hamlijui, mumeghafilika nalo, mungelikumbuka mungeliweka hapo. Kwa hiyo mtueleze, tupatieni mfano. Ni mfano wa islaha gani ambayo mnahisi mtu lazima awe na nafasi maalumu ndani ya taasisi au vyombo vya malezi. Tupatieni mfano wa chombo cha malezi au mfano wa pahala ambapo panahitaji nini? Islah. Na muainishe nafasi ya mtu ambaye anatarajiwa afanye islaha, awe na nafasi gani? Mfano labda tunasema katika swala letu kwa swala la dini yetu, tuseme anapotokea pengine mzinifu ambaye anataka kufutishwa hadi au mwizi, kwa hiyo nafasi ya kali mwenyewe anachukua nafasi kama hiyo, hawezi kushika mtu mwingine. Sawa sawa. Haya. Je, mulipo wa sheria
taasisi za malezi mliashiria kadha kwamba ni moja ya taasisi za malezi. Haya, naomba sasa mfano katika kadha, ni katika taasisi za malezi za malezi. Tumeelewana jamani? Kadha ni katika taasisi za malezi, hatukuzitaja, ni miongoni mwa taasisi za malezi ambazo ni rasmi kama madrasa. Tumeelewana jamani? Tuliashiria taasisi za malezi ni nyingi, hatukuwahi kutaja kwenye kusoma tulivyokuwa tunasoma nini? Nani usulu tarbia. Tumeelewana jamani? Hatukutaja nini? Msikiti na kaba. Lakini kumbukeni leo tumetaja nini? Kaba, na tuliwahi kutaja msikiti kwamba ni moja ya taasisi za nini? Za malezi. Zipo taasisi tatu. Taasisi ambayo ni nyumbani, yani wazee, na taasisi ya barabarani, na taasisi rasmi. Rasmi ina maana madrasa, msikiti, sijui ofisi ya fulani, sijui hivi na hivi. Tumeelewana jamani? Haya, kwa hiyo naomba mtupatie mfano wa moja kwa moja utaingia katika taasisi zile tulizowahi kuzitaja. Swala ni lile lile kwamba umetoa mfano wa kadhaa kadhi, kwamba kuhusu swala la kusimamia hadhi, kusimamia hadhi, kutekeleza hadhi ni Islamu. Sasa ndio nikasema katika tulivyokuwa tukisoma hatukuashiria moja kwa moja, na nyinyi mlivyo present hamkutaja kadhaa kwamba ni moja ya nini? Taasisi za malezi. Kwa hiyo nataka mtumie mfano ndani ya moja ya hizo taasisi za malezi mlizokuwa mmezingatia yenyewe. Huyu tunayemtaka afanye islaha awe na nafasi gani katika moja ya hizo taasisi? Mchague taasisi kwamba taasisi fulani. Kwa tunatarajia humu atae au mtaje kila taasisi. Mmesema taasisi ni ngapi? Tatu. Ipi na ipi? Taasisi mama ndio nyumbani, barabarani, na shule au madrasa. Haya, tuelezeni sasa hapa. Kila taasisi yule tunayetarajia afanye islaha awe na nafasi gani ndani ya hizi taasisi tatu? Nitaomba mama majibu. Katika taasisi mama, mama ndio atakuwa na nafasi kubwa, kwa sababu yeye ni mama ndani ya taasisi. Msimamizi ni baba, lakini mara nyingi mama yeye ndio muda wote anabaki nyumbani. Tunaambiwa kwamba al-ummu madrasa. Kwa hivyo yeye ni mlezi, mzazi, na yeye ndio anachukua nafasi kubwa ndani ya nyumba. Ama katika taasisi ya barabarani, hapa hawa barabarani watoka huku kwa majumbani. Kwa katika barabara hatuweza kumwainisha mtu maalum kama atakuwa ni wewe au wewe. Lakini yoyote kule barabarani atakayeona ovu wakati tayari kishapiko huku nyumbani, basi atakuwa tayari anakusupport kuondosha mkarili atakayoona. Ama kama madrasa huko misikitini, basi ni viongozi wakuu, maimamu, walimu. Kama atakuwa amenifahamu swali. Swali umelielewa na umeshalijibu, limeshajibika. Nilivyokuelewa sina uhakika kama ndio ulivyokusudia, sababu kuwa swaraha. Sasa nataka kuashiria niliyoyadiriki katika unayozungumza, nikiwa sijadiriki makusudio yako unisaishe kabisa. Utakuwa kumbe huku traja swaraha ya kile ninachokitakidi, kwa kuwa wewe siko ulikoelekea. Kana kwamba unataka kumaanisha ulivyotoa mfano wa mama ndani ya taasisi ya nyumbani. Lau tutachambua vizuri taasisi ya nyumbani kuna nani na nani, tutakuta taasisi ya nyumbani kuna nyazifa tatu. Wazifa kwanza ni taasisi ya baba. Wazifa wa kwanza ni taasisi baba? Nasema za taasisi ya nyumbani. Wazifa wa kwanza ni baba. Wa pili? Mama. Wa tatu? Au unatarajia kuna nyazifa ngapi kwenye taasisi mama?
Sababu tunachotaka kujua hapa ili mtu afanye islah katika moja ya hizi taasisi awe na wazifa gani? Kwa hiyo ndani ya hii taasisi nyumbani kuna nyazifa ngapi unavyotakidi wewe? There's only mbili. Wewe itakidi wewe? Mena itakidi tatu. Mbuna chelewa kujibu. Kwa itakidi tatu? Mbili baba, mama, ama mlezi. Mlezi? Na yule ambaye analelea. Mbona zimekuwa nne sasa? Baba, mama, ama mlezi, na yule ambaye analelewa. Si nne hizi tatu? Na umesema tatu. But hebu mubainishe vizuri, jieleze vizuri. Kumbuka tuna jana ulituchanganya pale ubao. Ulisema vitatu, ukenduka bainisha vinne. Kwa hiyo bainisha vizuri. Na huyu mama mlezi inategemea mlezi kana kama mama mzazi au kama mama mlezi. Mhm. Na yule baba. Mhm. Ambaye ndo kuongoza mtu. Eh. Na yule mlelewa patikana. Tumeelewana? Kwa hiyo kana kwamba unataka kumaanisha kwamba mtu akiwa ni mlelewa, akiwa ni mtoto, hawezi akaleta islaha wapi? Ndio ulivyokusudia? Hapana. Kivipi? Ulichokusudia ni kipi? Hawa wakuu, wakusika wakuu tumesema ndo hawa, lakini katika kule hadithi tulivyosema kuli huko mradi. Inawezekana huyu mama hana elimu, lakini mwanawe kasoma hapa na pale. Baba kajua hichi ndicho hichi sicho. Yeye bado atakuwa na jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ana jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tulichokusudia sio nilivyokuelezeni mtutajie wadhifa wa mtu. Hatukukusudia kuendea islah. Wadhifa ambao inabidi mtu awe nao na islah ifanye nini? Ipatikane wadhifa. Na sio nini? Kufanya islah? Islah. Sababu mtu anaweza akafanya islah na atije sifanye nini? Sababu gani? Ndiyo. Hivyo utasema mtoto kwa kuwa yeye kasoma atafanya islah ndani kwao wakati ana wazee wake? Anaweza, lakini uhakika ataweza kama wazee watafanya nini? Sababu nyumba ni ya wao. Mmenipata ma? Yaani nakusudia kuiendea na tija ifanye nini? Ipatikane. Sije kusudia kufanyia kazi ile hadithi. Ile hadithi anafanyia mtu yeyote. Mtu anafanya yeyote kwa ajili ya kuondoa nini? Dhima. Hal balaghta. Lakini tija, tumeelewana? Kuna watu ambao wanatarajiwa kwamba ili tija ipatikane lazima wawe ni watu fulani. Kwa hiyo nakuulizeni, je, mtoto aweza akafanya islah ndani na ikapatikana? Wazee wakimpa nafasi anaweza kufanya. Na wazee wakifanya nini? Wakimpa nafasi wapi ndio anaweza kupata nafasi? Nimekubali ndio. Na wazee wakifanya nini itakuwa nini? Kama hajampa nafasi kile itapatikana. Tumeelewana jamani? Kumbe ili mtu afikie islah lazima awe na wazifa fulani. Sijui kama nakubaliana na mimi. Sio ili mtu afanye islaha. Ili mtu afanye islaha awe ni ana akili zake. Hatutosubiri tija. Ama ili islaha ifikiwe lazima mtu awe na wazifa fulani. Kama ilivyokuwa nyumba yaweza ikaharibika, na nyumbani ndani ya nyumba kuna baba na mama na nani na aliyezaliwa. Islaha ili ipatikane ni mpaka wazee waisimamie wenyewe. Kama wazee hawakuisimamia wenyewe, mtoto hawezi kufanya lolote. Sababu gani? Atakuja na fikra islaha, wazee wanafanya nini? Wanaivunja. Kwani yanofanyika ndani ya majumba ni yapi? Kwa hiyo mumekubali kwamba ili mtu afanye islaha lazima awe na nini? Nafasi. Hilo swala hamkulizungumza, ilikuwa mliashirie. Haikutujia ile sasa. Sawa. Tulichukuliana moja kwa moja, tuko na kila moja hapa. Kwa hiyo mmeshakubaliana na mimi. Haya, tuende kwenye taasisi ya barabarani. Umejibu nini? Umesema nani
Ulijibu nini muda huu? Hapa barabara nasema hakuna mtu maalum kwa sababu ya barabara na natoka huko huko nyumbani. Kwa wajibu wake yeye kama yeye anataka kuona tu aondoshe. Mwasemaje jamani? Hapo watu maalum. Sio unaona? Kumbe watu maalum wapo. Mbona mimi sijawaona? Mimi najua kwamba hamna watu maalum. Kina nani? Mama. Mwenye elimu na anakuwa hana elimu. Kwa mwenye elimu atamfikishia lokoa hana elimu. Unasema? Ile tumeliongea mwanzo katika masharti kwamba wewe mwenye kufikisha lazima ina elimu na kila nikufikisha. Wewe ataingia hapo. Wao wamenifikisha na huyo kaingia hapo na stili wamesema nini? Hakuna mtu. Hakuna mtu. Labda jitetee. Sasa mimi kauli yake ni kwa sababu hakuna mtu maalum, mimi nikasema wako watu maalum. Ameshamtaja lakini baada ya kumtaja anajua kwamba hamna. Nimemtaja mwenye elimu na aliyekuwa na elimu hapa barabarani. Lakini kati ya hawa hamna. Jitetee kwamba mwenye elimu. Mwenye elimu kwa sababu mwenye elimu ndio atakuwa na uwezo wa kumfikishia yule ambaye hana, kwa sababu barabara kuna watu wana tofauti. Kuna wengine wana elimu, kuna wengine hawana. Maana mtu aliyokuwa hana elimu hawezi kumfikishia mtu mwenye alikuwa bila elimu. Kwa maana ile liko wazi, nisijalipinga hilo. Ila mimi sijalipinga, nishaliongea katika mada yetu, shaongea kwamba wewe mfikishaji ni lazima kwanza yeye mwenyewe ajue kile anachokupeleka. Na bado kujua kwake bado hatarajii kwamba yeye ndo atafikisha nini. Islam. Tumeelewana nyuma. Si ndio ulivyozungumza? Au vipi? Au hujiamini tena? Hajiamini kwa nini sijiamini? Uhakika wa mambo barabarani yupo. Mimi hapo nilikuwa nataka kuchangia, labda pengine yeye angesema watu wale wa maskani. Labda ndo wa barabarani yenyewe. Lakini mimi kama nimejua kama barabarani hakuna mtu tofauti na kina nyumbani, labda pengine na madrasa. Unajua kuna watu msika, hawa ni walimu, hawa ni wazee wa nyumba hii. Lakini barabara huu useme mwenye barabara hii ndio huyu hapa mwenyewe. Kwa barabara watu wote tutanzia, sasa tutanzia kuna watu wana tofauti. Sawa. Uhakika wa mambo ni pointi ni hivi kwamba barabarani yupo, lakini si yule uliyemtaja. Si. Hausiki. Na kuweko barabarani wapo pamoja na kwamba ulisema hakuna. Tupatieni wadhaif za tarbia. Nini nyazifa za tarbia? Au moja ya kazi za tarbia nini? Kubadilisha jamii. Kubadilisha jamii kutoka katika hali hiyo na katika hali nyingine. Moja hilo, pili. Kukeka kizazi katika maisha ya baadaye ya vipi kiwa na kwa mtaraji huu mwenye mbezi. Tatu, mtu mwingine. Kurekisha tamaduni. Kurekisha tamaduni. Sasa huoni kwamba kuna mtu barabarani? Sasa ndio tunasema huyo mtu anatoka kule nyumbani, ustazi. Yupi? Huyo mtu wa barabara sana anatoka nyumbani kwenye nyumba fulani. Si umesema kurithisha nini? Tamaduni. Kwa hiyo tukubali kwamba tamaduni zetu zisituponyoke. Umenipata ma? Barabarani kuna watu. Na watu wenyewe ndio nini? Serikali za mitaa. Na watu wenyewe ndio nini? Ndio maana watu wakawa na viongozi. Kwamba hao wanasimamia tamaduni zetu. Mpo? Rasuli amesema hivi, msije mkawa watu zaidi ya wawili ila mmefanya. Kwa nini? Yaani kuanzia watatu mtafute nani? Kiongozi. Jamii ina watu wangapi? Umuone. Kwa nini ikasema tumtafute kiongozi? Yeye ndio mwenye kusimamia jambo la Islam. Mumeelewa mafumo ya hadithi hili? Iza kuntum thalatha fasu'ida fa'ammiru ahadakum. Mkiwa watatu na kuenda mbele, mfanyeni mmoja wenu awe nani? Ili iwe nini? Barabarani hakuna viongozi? Haujapata hapo kuwaona wanasimamisha magari? Mkisema kama hakuna viongozi, hamjapata hapo kuona watu wasimamisha magari kule? Wanasimamisha magari.
Unasemaje? Ndio kwa bagari tu. Hao ndio viongozi wao walioyashughulikia ni nini? Bagari. Ndio walioyashughulikia na mengine ni majukumu yao ambayo wameyapuuza. Kwani hamjapatapo kumuona kiongozi aliyepuuza majukumu yake? Kama hamjapatapo kumuona, basi mjue yule mwenye kushughulikia magari pale akaacha munkar nje, amepuuza la munkar lile, akashughulikia nini? Ndio jukumu lake. Tumeliona jamani? Yupo kwenye kuondosha munkar kule, lakini asifanye jani bimo moja. Na magari sikuzipa na taa za traffic light. Na? Salamu alaikum. Alhamdulillah kwema. Nashukuru Ustaz Juma. Lete habari zaidi. Visiwani tunaendelea vizuri, tupo hapa klasi hapa, tuna discuss hapa. Tupo kwenye daura hapa. Haya basi. Shukrani Ustaz Juma. Asalamu alaykum. Huu ni Ustaz Juma mwenzetu. Tumesoma naye Sudan. Jamani, mjue kwamba barabarani kuna nani? Viongozi. Basi Rasuli amesema idha kuntum thalatha fasaida. Ni wakati mpo barabarani. Na mkiwa ni jamii, kila mmoja ana masuhulia yake wapi? Kwake, lakini jamii jumla jamala pia pawe ataisimamia nini? Masuhulia ya jamii jumla jamala. Ndio maana Rasuli hakutokapo Madina ila amemwacha nani? Kiongozi. Japo kipo na mara nyingi, sio mara nyingi, zote ilikuwa Abdullah Umm Maktum. Sasa utaze ma katika hiyo jamii wafanye kiongozi. Sasa kiongozi katika jamii si ndio kiongozi wetu mkuu wa nchi? Ndio. Sasa yana barabarani, si ndio aliwapeleka watu barabara? Hujapata hapo kuwaona wanapita pita huko? Kwani hao wanapita pita huko ajili yenu, si kwa niaba yake? Hamjui ye? Sasa mbona umeuliza kama anakaa barabarani? Na? Sasa wale viongozi, sitakuwa ndo katika hawa ambao wenye elimu watafahamisha wale ambao hawana elimu? Na kuna wenye elimu sio viongozi, hilo unalisahau. Lakini wale mara nyingi inakuwa ni wenye elimu kidogo. Anakaa pale. Kidogo. Huwezi kuwa kiongozi ila una nini? Elimu. Lakini sio mwenye elimu ni nani? Ndio hivyo, ndio maana kaambiwa kwamba kiongozi hausi. Mwenye elimu hausiki ni kiongozi. Na hali ya kuwa unajua kwamba hawezi kuwa kiongozi ila na nini? Elimu. Ana elimu. Tumeona jamani? Si tuliwahi kusema kwamba utakuwa wewe soma elimu yote utaisoma. Madam wewe sio imamu wa msikiti, ni maamuma. Tumeona jamani? Hatujapata hapo kuzungumza kwenye usul fiqh hapa. Wewe ni maamuma, utaendelea kuwa maamuma. Tena usi waachie watu wanavyoendesha, labda wakinaisha jamani, mnavyoendesha si hivyo, muendeshe hivi. Tumeelewana jamani? Wakikubaliana na wewe sawa, wakikataa usilete zaazaa kwenye msikiti. Ni kosa kubwa la jinai kuleta nini? Zaazaa kwenye msikiti. Waachie, nenda kaanzishe msikiti wako. Lakini sana haribika, usinyamaze kimya. Unasemaje? Si ndio nimekueleza, umewafuata, wamekataa, kwani umenyamaza kimya? Tumeelewana jamani? Usilete zaazaa. Kuleta zaazaa ni kupi? Ya nini? Kaa na watu hapo hapo msikiti huo huo. Umenielewa? Anzisha darsa, hawa watu ndio wanaenda kufanya nini? Sababu hawa watakufa. Kuna siku watafanya nini? Watakufa. Wewe waombe tu nipatie ni darasa, wakikupa darasa imetosha. Sababu gani? Kuna siku watakufa. Andaa watu wale, hawa wakifa, hawa unawaandaa wafanye nini? Haina haja ya nini yaza? Zaza. Wamekukatalia nafasi usomeshe, nenda utafute pahala ufanye nini? Usomeshe. Haina haja zaza. Ndio maana mkawaona watu wakarudi masomoni, wakaamua kufanya kukaa kama. Sababu lengo la islaha
sio kwamba ulete nini zazaa. Wewe unaliona na wengine wanaliona na wengine wanaliona na wengine naliona, hilo ambalo unalita nini ni baya. Mbona wale hawajanyanyuka kulisimamia? Umenielewa? Madamu hawajanyanyuka kulisimamia, wana liridhia. Wapo kitu kimoja na wale wenye kufanya nini? Kulisimamia. Waache na mambo ya fanya lako. Wakaribishe pahala darasani ili waje wabaini kwamba linalofanya si silo. Wakusaidie katika kuonya. Wale watapoona ulionya juzi na mwingine kaja kaonya leo na mwingine kesho kaonya, wataanza kustahi sasa. Baadhi ya mambo wanaanza kufanya kuyarekebisha. Pengine hata wasifi wenyewe wakarekebisha kila kitu. Haina haja ya za. Kilichozuka tanga. Tumeelewana? Ni jambo zuri, islaha ni muhimu, lakini tizameni kimetufikisha wapi kilichozuka tanga. Tallahi shahidi rabbi. Tumesoma elimu ya uendeshaji, niketaka nalianzisha pale home. Kwani sijui kutengeneza msiri? Hauna fikiri sijui? Mbona tumekaa kimya? Tumeloana jamani? Tumekaa kimya. Kutengeneza msiri, unamtengeneza msiri moja kwa moja. Sababu yapo mambo yanafanywa hivi hadharani hivi. Tumeloana? Waweza ukalitumia hili jambo lilofanywa hadharani ukalitumia kutengeneza nani? Msiri. Na baada ya kumtengeneza msiri ni miezi mitano tu, tutaona watu wanagoma pale. Na msikiti ukatieni wenyewe wakati ya kufunga. Haina haja hiyo. Tunaelewana jamani? Hiyo haja haina. Lakini waweza ukasimama ukatoa kali. Si nimefanywa jambo leo pa, uko na fursa hii nisivaini. Nisiachie. Hapo hapo napanga mazungumzo. Na haya mazungumzo yakawa ni chanzo cha hao viongozi wote kufanya nini? Hawatufai. Watu wakalalama hapo, hawatufai. Wakilalama hawatufai, mazulia sio wananyanyua. Wakianyanyua mazulia na mwingine kanyanyua mic, msikiti haujatua kufuli. Lakini hatuna haja hiyo sisi. Elimu ya uendeshaji nimesoma, najua vipi naweza nikalianzisha. Elimu nafsi nimesoma, najua vipi naweza nikalianzisha. Wewe ukisoma elimu ya uendeshaji utalianzisha lolote. Ukisoma ilmu nafsi utalianzisha lolote. Moja ya hivi vitu viwili, tumeelewana? Ukisoma. Sikuelezi ukiwa na vitu vyote kwa pamoja, ndio kabisa. Hatuna haja ya zaza. Tena fursa iliwahi kutokeza pale raha leo. Ramadhani. Imetokeza fursa pale. Na baada fursa kutokeza, nilinyanyuka, nikawasimamisha. Tusiendelee na tarawe. Tubaki kwanza tusikilize kidogo. Ilikuwa ni fursa nzuri tu nikaitumia pale. Nikawapa vidonge vyao, baada kuwapa vidonge vyao, siku ya pili yake sikuswalia, karibu siku tatu. Sababu hatuna haja nini? Zaza. Sababu ukija tena siku ya pili yake, hawa ambao wataka kuja juu, tena kaja. Wanasubiri tena ufanye nini? Jengine ili watu waifanye nini? Waje jua. Unaona, nimefikisha. Umeona hali ya watu ilipokuwa kesho sitokuja. Sikwenda. Kapili yake sikwenda, ya tatu sikwenda, ya nne tena akaja akaswali. Ilikuwa ni fursa nzuri kabisa. Pale raha leo imetokeza mwanzo. Kwenye tarawe. Nilikuwa swafa ya tatu, nikatoka kule swafa ya tatu. Imam anakamwambia subiri imam. Kwa watu walimparaganya imamu katika swala kumkumbusha. Ilikuwa watufanyia darsa kabla ya tarawehe, wakatupatia maamuma, jamani taratibu ni hizi. Hawakufanya hivyo. Imamu kasahau, huyu kumbusha, yule kumbusha, msikiti zogo. Imamu wakamparaganya. Alipomaliza anaingia raka ya sita ile, ilikuwa akamwambia imamu subiri kidogo. Nikaanza. Nikampa lake msimamizi wa msikiti na nikampa lake maamu. Sasa kama ni swala la kutengeneza zaza, umenielewa? Unampa maamu lake na unamsakama nani?
Kumsa kama vipi, umempa mamu malake, unampa mamu malake, kumpaka nini? Marashi. Unampa lake na huku unampaka marashi. Utapoanza kumsa kama huyu, tumeelewana? Haya marashi uliyompaka nani? Mamuma ya tayo.